Selina alichukia akamwambia Chichi ya kwamba ebu muombe basi msamaha na umwelezee kiundani Nelson, kwa sababu sasa Nelson anaanza kushangaa nini anaambiwa aombe msamaha nini. Sasa Chichi ndipo alipofunguka akasemaje, kiukweli mimi tangu siku ya kwanza nimekuona Nelson, nilikupenda kimapenzi. Sasa Nelson anasema kwamba alimpenda kimapenzi, lakini Chichi anasema alimpenda Nelson kimapenzi, lakini ndo maana amejitahidi kufanya vyote hivi ili awe naye. Sasa da Nelson, yani Selina mpaka inafika stage anamuonea huruma Chichi, kwa sababu Chichi anaongea yote kwa analia. Nelson alikasirika kiukweli, akasema nilitoa ahadi kwa rafiki yangu alifariki kwamba nitakulinda, nitakusaidia kwa kila kitu, lakini kumbe wewe hauko hivyo. Lengo lako ni kuwa na mimi kimapenzi. Umeniharibia familia, umeniharibia mke. Nelson amegomba, ameumia sana, akasema sasa nitaombaje msamaha. Selina akamwambia kwamba kumbuka kwamba nilikwambia kila siku nilikuwa nakwambia kwamba Chichi yuko na yake mapenzi, lakini unanibishia. Nelson aliumia sana baada ya kulijua hilo, kwamba yeye hakuwa anajua, na dalili zote alizoonyeshwa alikuwa hajui kwamba Chichi anamhitaji kimapenzi, lakini huo ndio ukweli. Sasa Selina ilibidi amuombe msamaha Chichi kwa Nelson, kwamba msamehe. Akatokea na kijana mwingine akasema, kwa niaba yangu na kuomba umsamehe Chichi. Chichi ni binti mdogo sana, ana makosa, msamehe. Basi Nelson, kwa sababu ana roho ya binadamu na ameumbwa kibinadamu, na kwa bahati nzuri amerudi katika mahusiano yake, alisema sawa, nimekusamehe Chichi. Baada ya kusikia amesamehewa kwa kweli, alifurahi, alikimbia na kwenda kumkumbatia Nelson. Alimkumbatia ndio, lakini anaumia, analia. Baada ya kutoka kumkumbatia Nelson, pia alienda kumshukuru Selina na pia na kumuomba msamaha Selina, kwamba Selina, najua nimekukosea, mpenzi wako alikuwa ni Nelson, ndio riziki yako, lakini mimi nimeonekana kama vile nimwaribia, hivyo naombeni msamaha pote. Chichi alilia, akaomba msamaha. Kiukweli walimuelewa, wakamsamehe kwa sababu ni binadamu na anakosea. Baada ya Chichi aliwaaga, akasema mimi naombeni niondoke. Nelson akamwambia unaenda wapi? Chichi akamwambia kuna college naenda kusoma, japo kaka amesema kwamba atataka kunipeleka chuo. Nelson akamwambia naomba nikusaidie kwa hili, nikusomesha. Lakini Chichi alimwambia hapana, nilichokuwa nakitaka ndicho hicho, hakijafanikiwa. Sasa sioni sababu ya mimi kuendelea kuwa hapa, naomba tu nirudi college kule nikasome, niende nikaendelee na elimu yangu, kwa sababu kisicho riziki hakiriki. Anaongea hivyo kwa masimanzi, anaongea kwa masikitiko, anaumia mtoto wa watu Chichi, anaumia. Sasa akaaga, akaambia mimi naombeni niondoke. Selina akaambia hapana, usiondoke sasa hivi. Lakini Chichi, kulingana na maumivu, anaona kadri anazidi kuendelea kukaa pale, anaumia. Alinyanyuka kwa masimanzi, mtoto wa watu, analia. Ikabidi tu aondoke ndani. Baada ya kuondoka ndani, Selina na Nelson wakamfuata, wakawa naye wamemfuata kwa nje. Baada ya kumfuata, Chichi alienda kupanda gari japo kwa masikitiko, yani anaondoka, anatamani hata asifike anapofika. Anampenda Nelson, mtoto wa watu. Anamwangalia Nelson kwa mbali, anasema kipenzi wa roho yangu, kwa nini? Lakini hakuna jinsi, ilibidi tu aende akapande gari. Kaenda kupanda gari kwa masikitiko, anaumia, mtoto wa watu analia, anaumia jamani, Chichi na Nelson, lakini hakuna jinsi. Chichi alimwangalia Nelson kwa mara ya mwisho, kwa sababu alihisi labda itakuwa ni mara yake ya mwisho kukutana naye, kwa sababu yeye anaenda kujiendeleza na safari yake ya kimasomo. Alimwangalia kwenye gari, akamwangalia Nelson, kijana ambaye alikuwa anampenda, lakini ndo kama hivyo, imekuwa sio riziki. Baada ya hapo, akamwambia driver kwamba sawa, tuondoke, huku analia machozi, anamtoka machozi ya uchungu. Sasa Nelson walitoka nje kumsindikiza, japo kwa macho, kwa sababu Chichi aligoma kubaki. Nelson na Selina wakiwepo, Nelson libidi atumie ile chance kumwomba Selina msamaha. Selina akamwambia nimekusamehe bibi wangu, mwenye nilikuwa nakupenda ni muda mwingi. Sasa kikatokea cha kutokea, akaja mke wa Biko. Ubama mcharuko hatari. Alivyofika akafurahi, akasema
akasema Biko, anaita mume wake, Biko, Biko, njoo uone, kila siku nakwambia Selina sio riziki, si nini, ulikuwa unamfanyia yote hayo ukaniacha mimi mkeo, ukaenda kwa Selina ukazeni utampata. Haya, ona sasa Selina amerudiana na mume wake, wewe una nini, umekaa kama lizoba. Sasa Biko alikuwa anakuja baada ya kusikia mke wake anaongea, akaanza kumtukana, amechukia sana kukiona kile kitendo. Kumbuka kwamba Biko naye mapenzi yake yote yako kwa Selina. Sasa mke wa Biko amefurahi kumuona Selina amerudiana na mumewe. Sasa mke wa Biko, kumbuka kwamba kama unavyojua